Kiswahili ni muhimu kweli. Kiswahili ni muhimu kweli. Na ndio maana mimi niliamua iwe nazungumza tu Kiswahili. Nasema huyo Kiingereza hajui. Sasa niliandikaje hizo thesis zingepitaje? Ya masters nilifanya ya thermal decomposition in kinetics of the lanthanides of Zlatoharites. Ni ya Professor Mlokos. Sasa kama ni nchi juzi ya tembelea nchi gani? Nimetembelea zote. China. Paka Sapporo, kule the northern part of China. Nimeenda kule kwenye conference ya mabarabara ya winter. Japan. Vancouver kule Canada. Paka nikawa co-chair wa mawaziri wote wa ardhi duniani. Chair alikuwa ni kutoka Spain. Sasa nilikuwa naendeshaje huko mkutano. Denmark kule kwenye Norwegian Public Board of Administration. Sijui wapi nizungumze. Ujerumani. Walitaka nizungumze Dankeschön, Obidasin. Sasa wapi? Ufaransa. Ninapafahamu kila mahali, lakini Utanzania kwanza. Lugha ya Kiswahili ni ya kumi kwa kuzungumzwa duniani. Na inaongoza katika Afrika. Na ndio maana mnaona nchi sasa zimeanza kuitikia. South Africa wanasema, Rwanda namshukuru sana Rais Kagame rafiki yangu. Lakini sisi wa hapa Tanzania ambapo ndio original ya Kiswahili, tunadharau Kiswahili. Wachina wako bilioni 1.3, hawazungumzi Kiswahili au Kiingereza, wanazungumza Kichina. Wajerumani wanazungumza Kijerumani. Warusi wanazungumza Kirusi. Ile ndiye identity yao. Sasa nakuja hapa mtu sasa nyingine hata Uingereza hajafika. You know, Kiswahili kina history kubwa katika nchi. Na ndio maana baba wa taifa aliweka nchi hii. Akaunganisha makabila zaidi ya 121 kwa lugha hii ya Kiswahili. Ni lazima tuienzi hii identity yetu. Kujua lugha zingine wala hamna tatizo. Unaweza kujua lugha zingine tu, ni kama ambavyo ungeweza kujua Kijaruo. Ya ore yangema wachima dara machikina. Au kujua Kinyarwanda, Mwaramuse, au kujua Kiganda, Mwibare Nyosebo na kadhalika. Zile ni lugha. Lakini basi tujue Kiswahili ndio ruti yetu. Kwa hiyo ninakushukuru sana Professor Paul kwa hii mada ambayo itatusaidia katika kumuhusu kwa watu. We'll be right back.
Kiswahili ni muhimu kweli. Na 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 ndio maana mimi niliamua iwe nazungumza tu Kiswahili. Sasa niliandikaje hizo tesis zingepitaje?